Kulingana na ripoti ya gazeti la Uingereza la Independent, pesa hizo hazikukabidhiwa moja kwa moja kwa Karua, bali zilipitia wakala. Habari hizo zilitokana na uchunguzi wa afisi ya kuchunguza ulagai wa kiwango kikubwa nchini Uingereza. Gazeti hilo pia linadai pahali pa mkutano kati ya mshirikishi wa BAT Paul Hopkins na aliyekuwa msaidizi wa Karua katika uchaguzi uliopita Mary Mukindia ulinaswa katika kanda. Karua hata hivyo amekana kupokea hongo na kwamba ripoti hiyo si ya kweli na kuwa hana habari kuwa kampeni zake zilifadhiliwa na watu waliokuwa na nia ya kutekeleza uhalifu. Hata hivyo kupitia ujumbe wa Twitter, Karua anasema amefahamu kuwa kuna uchunguzi unaoendelea kuhusu mmoja wa watu waliokuwa katika kampeni yake. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, wakili wa Karua Gitobu Imanyara amelaumu mwandishi wa taarifa hiyo David Connett kwa kumchafulia Karua jina kwa kuwa alikuwa ameahidi kujibu madai hayo, lakini mwandishi huyo akachapisha habari hizo bila kumsikiza Karua. Hayo yakiarifiwa. You have taken things from BAT. Who me? This ticket, it was yes. To be paid for in cash, yes. And given to your bodyguard, yes. And there would be no, yes. Paper trail. Why would that happen? God. First of all, I'm embarrassed to hear that. I'm upset to hear that. And I will take action against anybody who is brewing such a crude rumor against me. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula sasa ataelekea mahakamani Jumatatu kushtaki shirika la habari la BBC kuhusu madai dhidi yake yanayomhusisha na ufisadi na kampuni ya sigara ya BAT. Haya yamethibitishwa na katibu mkuu wa Ford Kenya Daktari Simiyu Eseli katika mahojiano ya kipekee kwa njia ya simu. Hiyo inaonekana ilikuwa njama ya kumharibia jina. And this must have been a high-level conspiracy, which must have netted in some elements in BBC. Wiki inayoanza kuanzia Jumatatu, mawakili wake watafika kotini kuweza kushtaki BBC kwa kumharibia jina. Philip Mrutu, Nipashe Wikendi.